tumeshangazwa sana na polisi nyinyi. Kumbe muko na ile special gloves mnaenda kuprotect Cleophas Malala akifanya vitu yake. Sisi wakati nataka kufanya yetu iko tear gas. Leo hii tumejionea. Kumbe wewe Cleophas Malala na serikali yako ya Kenya Kwanza, nyinyi ndio mnaharibu nchi ya Kenya. Na tunaomba wewe IG, kama hiyo ndio mtindo ya nyinyi mnafanya kuprotect watu wachache, haswa watu wa UDA. Na tunawaambia, we are putting you on notice. Sisi, we shall not take this abuse lying down. Na tukiendelea hivi, sisi wananchi itabidi tumejihami, tujiprotect. Na Zakayo lazima utashuka. Leo hii, mimi kama kijana, nanunua unga zaidi ya shilingi 200. Nanunua sukari zaidi ya shilingi 200. Mimi nauliza, tunaelekea wapi kama taifa? A people united shall never be defeated. And where diplomacy fails, force is required. We are here to demonstrate. Vijana tupo! Tupo! Kakamega ni ngome la ODM. Na utahesabu wabunge ambao tuko nao, utahesabu MCAs ambao tuko nao, utahesabu governor ambao tuko naye, utajua kwamba hii ni ngome ya chama cha ODM. Na hakuna vile utakuja kutuambia ya kwamba hatuwezi fanya maandamano Kakamega. Maandamano yatafanywa, upende, usipende. Asante.